kulisalimia. Namna gani bana? Kwa gafio. Jira. Naona unaendelea vizuri. Kabisa. Sasa. Tumaji nikuwa na mwagiria. Wee, tadehea mae. Uka na kukua. Sasa. No, uyu. Uka. Nakuja. Dehea mae. Niabie. Sasa. Naona umiachilia sukuma zako sana. Kwa nia una mali pa kuuza? Kwa saa hii sina kasoko. Juma manyagudhie ni chama, kamuerezo, gubato. Yei maji. Okay. Oh, sasa, kwa nia una haujasikia mambo ya soko janja? Ay, asa. Apo hapana. Na uko na simu? Eta simu ni kuonyeshe. Simu siyezi kosa. Sio hii. Simu kama hii. Unaenda hapa. Unaenda kwa shop.yubrika.com. Oh. Then unaenda kwa soko janja na unauza vitu zako. Na ni ukweli wako na makafishi? Yes, yes, yes. Unaona hata sukuma wiki, kila kitu hizi za kama hizi. Naona kila kitu iko huko ndani.